Ni nini? Hapo mahali huko juu unafaa ulete mtoto juu anafungua shule kesho. Kufungua shule? Kwani hujakuwa ukiona news? Haujui vitu zimesimama? Vitu zimesimama, zimesimama wapi? Eh? Juu vitu zimesimama, unafikiria rent imesimamishwa? Eh? Juu vitu zimesimama, tumbo zetu zimesimama. Unirudishia hapa mtoto kwa nyumba hii na chakula? Eh? Umeamua hapo vitu zimesimama ati sasa nguo za Ryan hazitazeeka. Zinaambia na oh jacket usizeeke, vitu zimesimama. Si ndio? Lydia, mimi bado niko ushago. Sina pesa yote hapa mahali niko. Ungoje mpaka nirudi Nairobi ndio nikutafutie pesa nikutumie nikileta Ryan. Na ungekuwa umesimama MCA? Eh? Ungekuwa umesimama MCA ushindo ungetusimamishia maisha mwaka mzima. Eh? Mheshimiwa Marcus, ati vitu zimesimama. Ebu niletea mtoto na unitumie pesa. Wacha kuniambia hapo ujinga ati vitu zimesimama. Vitu zimesimama, zimesimama wapi? Ah.